Habari za mdau, ndugu zangu. Sasa hivi nataka tuangalie namna software ambayo inafanya kazi ya kuropi mafaili inafanyaje kazi. Ti ambayo tutatumia AnviFolderRock. AnviFolderRock tutaangalia jinsi inavyokuwa inafanya kazi. Inakusaidia wewe kuropi mafaili yako au kutunza mafaili yako sehemu yenye usalama. Hii ndio AnviFolder. AnviFolder ni hii hapa. Hii hapa. Hii AnviFolder ni software ambayo hii hapa utaingia utaidownload. Kwenye site yangu nimeweka ambayo utaingia tu. Utaingia www.hometechnology utaidownload hiyo. Inaitwa www.hometechnology.com. Ukiingia kwenye hii site moja kwa moja utaanza kwenda kuidownload hiyo software. Utaisearch tu pale AnviFolder, utaikuta na utaidownload. Ingia sehemu ya search utaikuta, au ingia sehemu ya software utaipata. Kwa hiyo hii inafanya kazi vipi? Kama kawaida utaifanya installation kama kawaida. Baada hapo utaifungua kama nilivyofungua mimi. Kwa hiyo baada ya kuifungua hapo, ngoja niende tena moja hii hapa. Kwa kishafungua utaingiza password. Kwa mara ya kwanza utaingiza password zako hapa. Kwa mfano mimi naingiza hapa, alafu nita confirm hizo password, nitahakiki. Baada hapo nitaingiza hints, email yangu hapa ambayo nitaingiza kama hii hapa. Ili ninaposahau password nikija watanitumia, nitakapo kulikava watanitumia message humu ambayo nitumie kulikava. Kwa hiyo hii ni muhimu, email utapiga okay. Ukishapiga okay hapa unaweza ukaadi hapa, unaweza ukaadi hapa mafaili ambayo unataka kuyaroki hapa. Unaweza ukaadi na ingia kwenye kompyuta kama hapa. Unaweza ukaadi faili lolote unalotaka. Naweza nikuja hapa, naweza nikaadi movie naiweka hapa movie ya. Movie inakuwa tayari nimesha adi. Kwa hiyo hapa kwenye kuadi movie tayari nitaingia kwenye faili la movie hapa. Tuangalie hii hapa, mbona music sasa hivi ipo, ambayo faili la movie ni hili hapa nimesha lia. Hapa ni hide and lock. Hapa ni hide, manake unalificha watu wasilione, unalilock. Naweza nikabadilisha hapa option nikaweka lock tu hii hapa. Badilika, nitarudi kwenye faili langu hapa, nitakuta limerudi la movie ile hapa, lakini nikifungua litaki litadai log. Unaona hapa, hii ndivyo inavyofanya kazi. Naweza nikaweka password za peke yake ile faili, situmii password nilizoweka hapa za wote, kwa sababu naweza nikaadi mafaili mengi mengi hapa. Naweza nikaadi pia na music hapa, hadi na music. Naweza nikaadi mafaili mengine kama lipi, naweza nikaadi document hapa. Hii hapa document za nikaadi pia. Nakuja hapa labda maybe na chaguo cha kuadi hapa cha kununi. Kwa hiyo na adi vingi vingi tu. Naweza nikaadi downloading hizi. Nikaadi hapa. Huna. Naifunga hii. Kwa hiyo inakuwa mafaili mengi mengi. Kwa hiyo hapa nachagua moja jinsi nililock tu au nilihide moja kwa moja. Pia naweza nikachagua nikawekea faili lake, hata mtu alisome tu moja kwa moja, ila asikopi chochote. Nitaweka hapa read only. Nitaweka password za peke yake. Nitachagua hapa. Kama naweka password za peke yake, ambapo kuna default password ni custom password. Kwa hiyo custom password nitaweka password za faili ninayoitegemea tu. Pia kitu kingine naweza nikafanya nika unprotect hivi kwamba hapo nimeliacha huru hilo faili hapa, nimeacha huru hilo faili. Kwa hiyo hata nikija baada nikafungua tu, maana imeshafunguka tayari, yako huru tayari mafaili haya ambayo ndo haya hapa. Nafungua tu, yako huru kwa sababu tayari nimeshaweka hapa huru. Ila nikisema niafunge hapa hapa na ya roki, tayari nimesha roki, ametoka hapa haya hapo.
hapa siwezi nikafanya lolote kuingia. Nimesha loki. Haya, nimesha loki. Hii ndio namna unaweza ukatumia env folder na ikafanya kazi vizuri, hasa kama una vitu vyako muhimu. Asanteni kwa kunisikiliza.